Habari watazamaji wa Frida Homestead. Katika kipindi chetu cha leo tutaenda kuongelea aina za matunda ya maembe ambayo inafaa kwa ajili ya biashara. Tunajua maembe tuna maembe aina nyingi, pamoja na tuna maembe Bolibo, tuna maembe Tanga, kuna Dodo, kuna Alfonso, kuna Kenti, kuna Keithi, kuna Gleni, kuna Apple na aina nyingine. Lakini kama unataka kufanya biashara ya kilimo cha matunda ya miti ya maembe, basi inafaa ujue ni spishi gani au ni variety gani za ya maembe ambayo inafaa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo sasa twende tukaangalie hizo aina zinazofaa kwa biashara na sifa, zina sifa zipi ambazo zinafanya ziweze kufaa kwa ajili ya kilimo cha biashara. Aina ya kwanza ya tunda la embe linalofaa kwa ajili ya biashara ni maembe aina ya apple. Aina hii ya maembe ina rangi ya kuvutia sana, ambayo rangi yake ni kama rangi ya chungwa na ni tamu sana, na haina nyuzi nyuzi tofauti na maembe mengine, ambayo kwa mfano maembe Tanga na maembe Dodo pia yana nyuzi nyuzi, lakini aina hii haina nyuzi nyuzi kabisa, na ina umbo la size ya kati na ina shape kama shape ya apple. Haina tabia ya kushambuliwa na wadudu, kwa hiyo hii inastahimili magonjwa ambayo yanapata miti ya matunda, hasa hasa ya maembe. Aina hii ina soko zuri sana na inazaa sana, tofauti pia na miti mingine. Hii aina ya maembe inazaa sana na ni yale maembe ambayo ndio maembe ya kwanza sokoni yanayoanza kuisha. Kwa hiyo kama una maembe ya apple, basi unakuwa na uhakika wa soko, kwa sababu wateja ni wengi na ndio huwa maembe yanakuwa yanaisha kwa sana ukilinganisha na maembe mengine. Aina ya pili ya maembe ambayo nitaenda kuongelea sasa ni maembe ya Kenti. Hii ni asili yake ni Florida Kusini kule nchini Marekani. Aina hii ya embe ina rangi ya njano na ya kijani na inavutia pia, na kwenye sehemu ya juu utaona kama ina rangi nzuri ya njano. Maembe haya pia ni rojorojo na nyama yake ni ya njano iliyokorea na hayana nyuzi kama maembe ya aina ya kwanza ya apple. Ladha yake nayo ni nzuri na umbo lake ni umbo kubwa ukilinganisha na maembe ya apple. Hii Kenti yenyewe ina umbo kubwa na ni yale maembe kama yaliyonyooka. Na haya maembe ni mazuri kwa wale wanaotaka kufanya biashara ya kuuza nje ya nchi, kwa sababu pia yanastahimili kukaa kwa muda mrefu kidogo bila kuharibika. Aina ya tatu ambayo ni tunaenda kuizungumzia sasa ni ile aina ya embe aina ya Tommy. Tunaitwa Tommy, na uzuri pia wa Tommy ni kwamba baada ya kuvuna haya maembe yanakaa muda mrefu pasipo kuharibika. Yaani tunasema yana long shelf life after harvest. Aina hii imekuwa na umaarufu sana kibiashara kwa sababu maembe yake ni magumu kiasi na pia yana rangi yake ya njano iliyokolea. Majimaji na ina majimaji kiasi na nyuzi nyuzi zipo, lakini sio nyuzi nyingi ukilinganisha na aina nyingine ya maembe. Na ina harufu nzuri sana au aroma au flavor ya hii tunda aina ya Tommy. Aina hii ya Tommy kama ilivyo aina ya apple pia ina uwezo wa kukaa bila kuharibika au kuingiliwa na wadudu wanaosababisha magonjwa ya miti katika matunda ya maembe. Aina ya nne ambayo ni ya mwisho ambayo nitaenda kuongelea leo ni aina ya maembe aina ya Kenti. Aina hii ina ubora wa pekee katika kuhifadhiwa na inaweza kuachwa juu ya mti kwa muda mrefu hata baada ya muda wa msimu kupita. Tofauti na matunda mengine ya maembe, variety nyingine, aina hii ni inafaa kwa yule mfanyabiashara ambaye ana target
wale wateja wa baadaye, kwa sababu tunajua kipindi cha msimu wa maembe, maembe yanakuwa pia ni mengi sokoni. Kwa hiyo kilima keti, msimu unavyoisha maembe yanaanza kupanda bei, basi unakuwa na uhakika wa wewe kuuza, kwa sababu hii keti ina uwezo pia wa kukaa kwenye mti kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata baada ya msimu wewe unaweza ukafanya biashara. Ganda lake pia ni gumu na tunda lake lina umbo kama yai. Aina hii ina soko zuri na inazaa sana, na pia ina uwezo wa kukabiliana na ugonjwa wa madoadoa ya kubambuka. Wapenzi wa watazamaji, kwa leo naishia hapa. Tuonane katika kipindi chetu kijacho, na kipindi kinachokuja nitaenda kuelezea aina pia za mbalimbali za machungwa. Tunajua kuna machungwa aina mbalimbali na zipi pia ambazo zinafaa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo usikose kusubscribe na usikose pia kuclick notification bell ili tuonane katika kipindi kingine.